na ruhusa ya kumkalisha chini, kama amekosa tumwambie amekosa. Lakini mambo ya kuleta mdomo kwa embara mbamba, sisi wakisi tutangua nyinyi macho. Aye, aye, order of the house. Standing order of the house, hautatutishia na mwenda wazimu yoni namba moja. Unataka kuingiziwa? Sio kuingiziwa. Unataka kupanuliwa? Sikiza. Unataka kusimama? Sikiza. Hebu endea mtoto wako umwambie umesimama mbele ya Yesu. Mbafu, endelea. Sikiza. Mimi ujumbe yangu ni hii. Unanyonya nani? Ujumbe yangu ni hii. Mwajane na wakisi na watalenti zao. Nyinyi nenda unda talenti zenu mahali mkulie. Kama embara mbama anakulia, hiyo ni talenti yake. Wewe ni nani unakuja kumkomesha embara mbaba? Ujawahi toa hata wimbo moja? Ujawahi imba hata kwa kwaya? Ujawahi enda kwa kanisa? Unakuja kwa mike unasema embara mbaba anafanya nini? Ushindwe. Onye yangu ni hii. Kwa wale watu walikuwa wanatusi embara mbaba. Kama mimi. Tusi yeye kesho tena tukonane. Embara mbaba ni mjinga, nimemtusi. Sisi wakisi. Wewe ndatoboa macho. Ah, uwezi bwana. Uwezi. Heshima ya kizii kwa sababu wao ndio wanalisha nyinyi wote hapa. Uongo. Oda. Kwa sababu ya kudanganya wa Kenya, nimekunyang'anya dakika moja umebaki na moja. Endelea. Saa hii tukikasirika. Gari zetu tunaweka kani mtane nyumbani. Wekeni. Tukikaa sirika, chakula yetu tunaweka mutakufa njaa. Wekeni. Tukikaa sirika, miwa yetu hamutakula. Ah, tuwezi kula. Avocado yetu tukikaa sirika hamutakula. Hatutaki. Kwa hivyo, mimi nawaambia hivi, kutoka leo, heshimu jina mkisi. Sisi ndio namba mbili Kenya hii matajiri. Oda, asante sana, asante. Oya, nilisema nakupa dakika moja. Waje niwape example. Example tutaje. Example ya mwisho. Ya mwisho. Umejua unashiaga unani. Ya mwisho. Chunga kuchoma microphone. Ya mwisho. Ndugu zetu wa Nyanza, tunawapenda sana. Na mnakula kwa mgongo yetu. Oya, nimekuambia utachoma microphone. Si maduzi. Sasa naomba hivi. Omba kwa kanisa. Mheshimu wakizi kwa sababu nyinyi ndio tunawalisha. Asante sana. Ukikataa utakufa njaa. Asante sana. Thank you. Welcome. Goodbye. Haya.